wetu pamoja na sisi vitabu vingi unaweza kutumia hapa ni vitabu kuhusu mazingira, kuhusu maendeleo ya binadamu na pia kuhusu maendeleo ya miji na hata mitaa. Na kama kwa mfano miji inaweza kuwa na mawasiliano na mabadiliko ya hali ya hewa, climate change. Na hapa mbele unaona sasa hiyo kuhusu green economy, uchumi wa kijani, na wewe unaweza kusoma kama serikali, kama utawala wa mitaa na hata wananchi wanaweza kusonga mbele wakati watakapo hifadhi mazingira. Sawa. Asante sana.